Viongozi wa shirika la ndege la Precision Air wamefika katika hospitali hii wakiambatana na naibu waziri wa afya kwa lengo la kuja kuwajulia hali manusura wa ajali ya ndege iliyotokea Novemba 6 mwaka huu hapa Bukoba mkoani Kagera. Viongozi hao wakiongozwa na mkurugenzi, mwenyekiti wa bodi pamoja na mkurugenzi wa shirika hili wamefika hapa kwa lengo la kuwajulia hali, lakini pia na kuongea na wahudumu wa afya, manesi na madaktari waliosaidia kuhakikisha hali za manusura zinarudi katika hali ya kawaida, kwa maana ya kuwahudumia, kuwapa dawa na vitu kama hivyo. Tukamsikilize mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Precision Air Michael Shilima ana yapi ya kuzungumza, ana yapi ya kuambia watu hawa ambao kwa namna moja ama nyingine wamesaidia kuendelea kuwahudumia na kurudisha hali za wagonjwa waliofikishwa katika hospitali hii. Mimi ni Alawi Kaboyo, hii ni Wasafi Media. Mimi naitwa Michael Shilima, ni mwanzilishi wa shirika hili la Precision miaka karibu 29 iliyopita, na sasa hivi mimi ni mwenyekiti wa hilo shirika. Kwanza ninapenda tumshukuru Mungu sana sana kwa yote aliyotokea. Binadamu hana ruksa ya kumhoji Mungu, kumuuliza kwa nini. Bwanadamu ni kumshukuru Mungu kwa yote yanayotokea, na sisi tunabidi tufanye hivyo hivyo, tunashukuru. Lakini Mungu anajua namna yake, kwa sababu watu wamenusurika. Kwenye ajali za ndege ni nadra sana kusikia kwamba kuna manusura na kadhalika, lakini kwenye hii kuna walionusurika. Na kwenu nyinyi wahudumu wa hospitali hii, mlikuwa mstari wa mbele mno katika kujumuika na yaliyotokea, katika kuwahudumia wale wanusurika. Mmefanya kitu cha ajabu, nyinyi hamjui tu. Mmefanya mambo ya ajabu kwa kupokea haraka. Mimi katika uzoefu wangu wa mambo ya ndege kwa muda mrefu, nimekaa kwenye kazi hii kwa muda mrefu sana, ni vigumu sana kusikia kwamba ndege imeanguka wakaenda hospitali watu, na wote waliokwenda hospitali wakapona. Sijapata kusikia. Lakini kwenu nyinyi hapa Bukoba mmefanya historia. Pengine ipo, mimi sijui, lakini sijasoma. Ninasoma sana mambo ya ajali za ndege na kadhalika. Lakini kweli kwa kazi yenu kubwa mliofanya, mmenusuru watu wote wale waliokuja hospitalini kwenu. Kwa hiyo langu mimi namuunga mkono Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kuwashukuru sana sana sana. Shukuru haitatosha, hata sijui nishukuruje, lakini mmefanya kazi kubwa kuungana na sisi, kwa sababu sisi ilikuwa ni nia yetu kubwa kila mmoja anusurike, lakini Mungu alivyotaka wakanusurika wale walionusurika. Lakini Mungu akawapa uwezo wenu na busara zenu na akili zenu na kisomi chenu na moyo wenu wa utumishi, mkaweza kuwanusuru wote waliokuja hapa hospitali kwenu. Kwa hiyo nawashukuru sana. Na shukuru pia, chukua nafasi hii kushukuru pia wakazi wa Bukoba sana. Tulianza kufanya kazi kuwapa huduma watu wa Bukoba miaka ya 90, na nilikuja hapa nikakaa wiki mzima wakati huo kuzungumza na kuhamasisha. Walikuwa wanapata shida kwenda Mwanza na kadhalika. Mimi nikaanza hiyo huduma, na nilipoanza hiyo huduma watu wa ukanda huu wamekuwa ni wapenzi wa Precision Air. Hata aje kampuni gani hapa, walikuja kampuni nyingine hapo katikati, lakini maneno yalienda tu, sisi hatuachani na Precision Air, na hilo neno halijafutika mpaka leo. Kwa hiyo nataka kuwashukuru pia wao wakazi wa sehemu hii, na upenzi wenu na upendo wenu umeonekana kwa kazi ya nyinyi mnaowakilisha kwa kazi hii nzuri mliyofanya. Lakini sitasahau pia serikali. Serikali wamekuwa bega kwa bega na sisi. Hatungefika hapa tulipo kama sio serikali kutuwekea mkono na kutuwezesha kwa namna mbalimbali ambazo haziwajibiki. Manake huwezi kukaa mbali na serikali wakati unafanya kazi kwenye nchi yenye serikali. Hata uwe nani, huwezi. Kwa sababu bila kujua namna serikali inavyosaidia, sisi tumesaidika na ndio manake tumeweza kuwapa huduma. Kwa miaka yote tuliokaa tukiendesha shirika hili, miaka mingi, Mungu ametujalia hatujapata tukio kama hili. Kwa miaka karibu 30 ni mara ya kwanza, hatujivunii. Tunamshukuru Mungu kwamba hili ni tukio ambalo limetushutua na mimi mwenyewe nilipopata habari. Hapo nilipokuwa sikuweza kutoka kwa muda, moyo ukawa unapiga kwa mbio sana. Lakini nafikiri kidogo kidogo kuona yanavyoendelea na mimi nimeweza kujiimarisha na tumeimarika wote na wenzangu wa Precision na kiongozwa na Bwana Patrick. Napenda basi kama ninazungumzia baada ya serikali kushukuru kwa kushirikiana na sisi isipotegemewa. Tukutegemea ushirikiano huu tuliopata kwa serikali kwa kutusaidia sisi na kusaidia wale abiria walikuwa kwenye ndege na wote. Serikali imejumuika kiasi kikubwa kabisa na sasa hivi Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Rimolel amesema kitu ambacho ni mara ya kwanza kukielewa kwamba Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ametoa mwongozo namna ya kuhudumia wagonjwa, kwamba serikali itachukua jukumu kutoka kutusaidia sisi, kwa sababu kwa kweli ukiangalia sana ni jukumu letu, lakini hawa watu ni mali ya serikali. Na serikali Mama Samia Suluhu Hassan aliye mpenzi wa watu wote wa Tanzania amefanya tena kitu hiki. Kwa hiyo na kupitia kwako Mheshimiwa Naibu Waziri nampa shukrani sana rais wetu.